ألقى وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. أكاوليزو متوما ما الكبر يا رسول الله إيشو كبوري نكيتو غاني أكاسم الكبر من بطر الحق وغمط الناس. Uli swali, ukahiji, ukasoma, ukasomesha, ukafanya thawabu nyingi. Ni kwa sababu ya hubbul manzili na al-kabiru fa'adhimuni. Sijui hazifai zile, tuziache. Ukisoma, omba Mungu ile siku ya kiyama, mnajua elimu haisaidii, wala cheo hakisaidii, wala nini hakisaidii. Mwenyezi Mungu anasema ala ehe wewe fahamu jua na ufahamu ya kuwa innahum humul mufsidun hao ndio wenye kuharibu walakin lakini shida yao la yashuruna hawatambui tena kama wanaharibu anafanya makosa akijua kuwa anafanya makosa mpaka anafika kuna kuwa rannatan fi qulubihim بل را كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون هو كسوما قمبا مونغو يلي سيكو يا قياما منادوا يلي ما يسايدي ولا تشيوا كسايدي ولا نيني كسايدي يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بيه كله كتاكوا قلب سليم كتاكوا مويو لوكوا صافي Moyo kiwa na kibiri hauitwi moyo safi. Kiwa na hikdi si moyo safi. Kiwa na nini sio safi. Tutairisheni nyoyo zetu kwa kusikiza Qur'ani, kusoma Qur'ani, kusikiza darsa, kufuata mambo halakati za ilmu, tupendeni mahali ambapo kwamba ni pa ilmu tupate kufaulu wala tusiwe na kibiri. Dini ad-dinu nasiha. Tumi sallallahu alayhi wa sallam anasema katika hadithi leo ndani ya 40 nao ya dinu nasiha. Dini nasaha. Kulna liman. Masahabu wakamwambia nasaha kwa kina nani? Kamba nasaha kwa mitumi. Kwa wale waliomfuata. Wale wanaosimamia dini. Na hao wenye kuwa Waislamu. Wenye kufuata dini ya Waislamu. Wote dini nasiha kwa. Wewe pia kuwa ni mwenye kutoa nasaha. Si kamba ukitoa darasa ndio unajua sana, wala sisi hapa si ndio tumesoma sana ndio tumejua sana, bali tunataka kupata ile fadhila ya Ramadhani, tutabaruk na sisi tupate thawabu ndani ya Ramadhani kwa tumeshughulika na Qur'ani, si kamba ndio tunajua sana. Insha Allah mpaka hapa tukome. Kesho tutashika aya ya mbele ya namba 14 tutaendelea nayo mbele. لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم